Napiga watu risasi. Mtana. My mother is a cop and you will not kill my mother. You will not kill me with your punitive finance bill. Tunangangana majama. Tumengangana majama. And it is here. It is here. Mimi Mimi ni ngangane ni lale njani amke saa 9 kufanya kazi. Niongombea mtu ikuleka ikule pesa angu. Mimi ni amke nifanya kazi. Mtu aje ale pesa zangu. Nendea kuna wengine kule. Give them coverage. Give the rest of the people coverage. Give them You can't kill all of us! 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 You can't kill all of us!
Baby sitters, melipa mulikodi wani kule pesa wani. Kosa? Ah, I know, I know. I'm doing the ambulance.